Sasemi, karibuni sana katika video yetu ya leo. Leo, tutaangalia juu ya variables in C program. Last video, tuliona data type in C program. Tutaanza na kupeana example. Example ya kwanza ni kitchen cabinet. Katika jiko lako, kuna ile kabati imewekwa hapo. Katika hiyo kabati, iko na different sections. Ziko divided. Katika section moja unaweza amua kuweka vikombe, ingine unaweka vijiko, ingine unaweka glasses. Kwa hivyo hiyo division ya sections unaipea jina. Ukiipea jina, vile unataka kutoa glasses, unaenda kwa ile section ya glasses unafungua kwa sababu kuna ile jina imeandikwa pale, hauwezi kuwa confused glasses ziko wapi. The same thing katika memory yetu ya computer, kuna sections zimewekwa katika computer, ziko divided into sections. Kila section, ukitaka kutumia section, unaipea jina. Unaipea jina, ndio uweze kuweza kuchukua, unataka kuaccess value yenye umeweka hapo ndani, ama chenye umeweka hapo ndani, inakuwa ni rahisi sana. Example ingine ni katika desktop ya computer. Katika desktop ya computer, unakuanga umeweka vitu tofauti. Ukitaka kugroup hizo vitu, ndio ile computer yako ikae organized, unachukuanga vitu za aina the same, unaziweka katika folder moja. Kama music, unaweka kwa folder ya music. Ukitaka kuandika assignment, assignment zote unaziweka kwa folder ingine. Sasa vile ukitaka kuaccess music, utakuja uangalie jina ya folder, ufungue hiyo folder. Ile jina unaipatia ile folder ni the same as variable. Sawa sawa. Sasa variable ni jina ambayo unaipatia katika memory location. Katika memory yetu, iko divided into sections. Katika ile section, ukitaka kuweka kitu kwa section moja ya computer, unachukua, unaipea jina. Sasa ile jina unaipea pale, ndio inaitwa nini? Variables. So variables, they make it easy to store value. Sawa sawa, una store value according to jina ambayo unayotaka. Una choose jina ya kuita hiyo storage, mahali ambapo unaweka value yako. Variable ni nini? Variable is the name of the memory location. Ni ile jina la eneo katika memory. Katika memory kuna eneo tofauti. Kwa hivyo, ukichukua eneo moja, uipatie jina. Sasa hiyo jina ndio inaitwa nini? Variable. Variable are changeable, yani inaweza badilika, especially during execution of the program. Ukirun program, unaweza badilisha ile variable. Data types of variable. Kuna zile data types tulisoma. Na kuna zile zinatumika katika variable. Ukuja soma juu ya data type tafadhali. Tena ujue data type ni nini, ujue types of data type. Ndio tuweze kusoma pamoja na tuendanishe pamoja. Kwa hivyo, inafafanua ni aina gani ya data ambayo umeweka. Kwa hivyo inakuambia ni nini umeweka hapo. Hiyo ndio kazi ya data type katika variable. Kuna aina tofauti ya data type tutatumia katika variable. Moja ni int, tunasema hiyo ina old integer. Char ina old character. Kuna float ina old floating value. Kuna double ina old double na void. Void tusema ni null. Sawa sawa. Kwa hivyo hizi ni aina ya data type tutatumia katika variables. Rules to name a variable. The first rule is the variable consist of alphabet, digital na underscore. Kwa hivyo unaweza weka alphabeti ama digit ama underscore. Haya. The name, the first letter, iwezi kuwa nini? Digits ama iwezi kuwa number. Uwezi andika 10 age, 11 total. Uwezi andika vile. Kwa hivyo the variable name must not start with a digit. Yani iwezi anza na digit. Blank or spaces are not allowed in variable. Uwezi andika, kuko na maneno mawili unataka kuandika kama variable name. Uwezi yaka space hapa katikati. Ukitaka kuzishikanisha hizi, kuonesha hizi ni neno moja, unaweka underscore. Kwa hivyo spaces azitakikani katika naming of the variable. Keywords are not used. Tulisema keywords are reserved words. So usitumie keyword, usisema int kama uname variable kama integer, ama uname variable kama float. That is a keyword and they are not used in naming a variable. They are reserved words, they have a meaning. Uppercase and lowercase are different. Yani ukiandika zile nambari kubwa na nambari dogo ni tofauti. Alafu tumekuwa advised sana tutumie ile nambari dogo katika uandishi wa variable ama kuname that variable.
example ya variable ni average age total. Kuna ile syntax. Syntax tulisema ni method ya kuandika ile variable. Unaanzanga na data type, alafu unaandika ile variable name, alafu unaweka semicolon. Ikuwa kuna variable names mingi tofauti, unataka kuzieka. Unaanzanga na data type, variable name, comma, variable name, comma, variable name, then semicolon. You put all the variable names that you have, and the end weke semicolon. Lakini hapa una separate zote na comma. Declaring a variable. To declare is to announce, yani unatangaza. Unatangaza niko na mayai, niko na maembe, niko na chakula, niko na hii. Chochote chenye uko nacho, una announce. That is what you mean by declaring a variable. Na hapa atisia tutuna name vijakula, unasema X, Y, Z, izo zote viuna, una declare. You declare that I have this. Declaration inafanyika before using. Before utumie iyo variable, lazima we declare. Uwezi tumia variable ambayo hauna, ambayo ujasema ukwa nayo. So lazima you declare a variable, then you can use that variable. Aya. Declaring a variable does the following thing. Kitu ya kwanza inafanya ni ina specify the data type. Inasema data type ya hii variable ni nini. Kitu ya pili inapeana jina kwa ile variable. So it provides the name for the variable. Vitu mbili tu declaration inafanya. Inapeana data type and then inapeana jina. Example ya data type declaration ni kama int x, y, z. Hizi zote ni variable, ya kwanza ni x, ya pili ni y, ingine ni z. Int, tumesema ni data type, x, y, z, hizo ni variable names. Alafu usisahau mwisho unaweka semicolon. Variable declaration is of two types. Kuna local declaration na kuna global declaration. Local declaration is declaring a variable inside the main block. In the program, we have block. One function has a block, another function has a block. You can declare variable inside that block, especially the main block. Main block namaanisha kuna main function katika program. Katika hiyo main function, you can declare variable inside that block is what we mean by local declaration. Na hiyo variable inaweza tumika ndani ya hiyo block peke yake, huwezi tumia outside. Haya, global variable are declared outside. Yani ukiandika program hapo juu before the main function, una declare ile variable. Ukideclare ile variable pale, hiyo variable inamaanisha inaweza tumika anywhere in the program. Yani you can access it anywhere or throughout the program. So local declaration are inside the block. Global declaration are outside the block. In example, tumesema global declaration inatumikanga on the top, outside the main block, ni hapa hapa juu, hapo diyo tumedeclare variable, hiyo inaweza tumika anywhere in the program. Tukisema local declaration imefanywa ndani ya block. Block inamaanisha ukifungua curly brace na ufunge, hiyo ni block moja. Kwa hivyo declaration ikifanyika hapa katikati ya hiyo block, ukideclare variable hapo, inamaanisha hii variable itatumika hapa katikati ya hii block, wewe itumia nje ya block ya hiyo function. Initializing a variable means to provide it with value. Inamaanisha kuipatia thamani, yani you are giving it value. Syntax for that is you start with variable name is equals to value. Kama A is equals to 10. Alafu mwisho unaweka semicolon. Usisahau. Hii ni statement. Na ukimaliza kuandika statement, mwisho wa statement, unaweka semicolon kuonesha hiyo statement inaisha. Haya. Unaweza declare na initialize a variable. Declaration and initialization a variable can be done on the same line. Kama hapa hivi, unaandika data type, and then unaandika data type, unaandika variable name is equals to value. Example ndio hii, int a is equals to 10, then unaweka semicolon kuonesha hiyo ni line moja na imeishia hapo hiyo statement. So you can declare and initialize the variable in the same line. Tutaenda katika program tuweze kuona venye unaweza declare na initialize variable. Katika code block tutaanza kwa ku create a new project. So we will go to file, new, then project. Then you choose console application, then go
Then you choose see, then you click next, then you write the name of your project. Then you click next, then you click finish. Then after that you open the sources, then the main.c. Then here we have the program that has already been created for us. So hapa tuta make changes, so tutaanza na hapa kwa before the main block tuta declare variable, we will say int a comma b semicolon, then we say int c, then we put a semicolon. We have declared variable, so this is we put command. That is declaration of variable. Then inside the main block, we can initialize the variable. So we say a is equals to 10, semicolon. Then b is equals to 14, semicolon. Then we write the output. Then you can write the calculation that you want. We want c is equals to a plus b, semicolon. Then this is printf. We want to print something on the screen. We will change the what is written hello word to change to andike. Sum is, then we put colon. Percentage d. Then here we put comma, then we put c. Then after writing this, this one is initialization. Initialization of variables. So we have initialized the variables here, then we have done the calculation that we want the variables to do. So we are going to save the program, then we build, then we run the program. So the output is sum id is equals to 24. So in this program, we have declared the variables outside the main block. This is the main block. You see the opening and the closing of the bracket, the curly braces. So here we have declared a variable. These ones are called global declarations. Tumesema hizi ni global declaration kwa sababu zimefanywa outside the main function. Alafu hapo ndani ya main function ndio tumefanya to initialize. Tumetumia hizi variables. Tumesema a is equals to 10, b is equals to 14. Then we done a calculation. Then we have said print f. We will learn more about this line, so don't worry about it. It's supposed to print something on the screen. And then we have run the program to measure kupata output. Easy to measure, easy ni global declaration. Variable. Global declaration. We can also do the local declaration. To measure local declarations nafanyika local code. So inside this main function, the blocks, inside the block, that is where we are going to declare our local variable. We can say int x comma y, then we can put semicolon. We can declare at the same time initially, so we are going to declare at the same time initially. So we are going to say x is equals to 20, then we put a semicolon, that is declaring and initializing. Then we can say int y is equals to 40, then we put a semicolon. Then we can say int z, then we put a semicolon. Then you write a calculation that you want that local variable to do. So we are going to save and build.
Yes, then we run. We see and we have not written a calculation. We are going to say x z is equals to y plus z. We put a semicolon. Then we have the material, then we run. So we can see ID, sum ID is equals to 20, the other sum ID is equals to 24. So this one is called the local declaration. We are locally declaring and initializing. So we have declared and initialized. So here it is local declaration and initialization. Local declaration and initialization. Oh, variables. So we have declared an initialized variable locally, these two. Then here we have the global declaration, and we have used that the local declaration inside this block, inside the main block. So we save, we build again, then we run, so we get the output. So we'll go back to the slide. So in our example, we have seen the variable declaration. These two, they are variable declaration, which is global declaration. Then we have initialized the variables inside the main block. This one is the main function. So this one was the output. The first output was sum is equals to 24. Asanteni sana kwa kunisikiza, mkumbuke ku like hii video na msubscribe.